Gavana kwa heshima niliulizwa thamani ya sati maana wameweza kuinua sport. Situwapigie hao wote cheza golf kutoka hapa Duberi akaendelea nchi mzima. Yeye ndiye anayecheza golf dunia mzima ameheshimika. Si tupigie karanga makofi. Makofi mazuri sana. Karanga tunajifikia mbu tumeimulika kiafya. Hakuna kona moja ambaye sisi hatujaweka macho na mkono na juhudi ya kuhakikisha kwamba hakuna mtu mmoja ambaye atakuwa hana matibabu kabambe ndani ya kaunti mzima yetu yote. Ni kuhakikisha ya kwamba wizi wa madawa umeisha. Sisi mtambo wetu sasa siku hizi na mtindo ni hivi. Tukiagiza madawa kwanza yanafika. Tunaona ni mangapi. Alafu inasafirishwa. Ikifika kwa hospitali inawekwa kwa mtandao wa Hospital Information Management System. Ikitolewa moja hiyo mtambo kwa kaunti mzima hospitali zote inaonesha ya kwamba daktari fulani kwenye hospitali fulani ametoa dawa fulani na amepea mtu fulani. Hivyo ni kusema ya kwamba wizi wa madawa tumemaliza jameni. Ndio tuhakikishe ya kwamba sasa hata wakati kuna upungufu huo mtandao tumeshikanisha na wenye wanatuletea madawa wanaoitwa Kemsa na wengine wanaitwa Meds. Dawa zikipungua kwa hospitali mtambo unaonesha huko kwao ya kwamba dawa zimepungua kwa hospitali fulani Kiambu, alafu wanakuja wanalete. Ni watangazie wana Kiambu, wakati nilisimama hapa kwenye hili jukwaa nilipokuwa mkinipatia hii kazi ya kuwa gavana mwaka mmoja umepita, nilipata hizo hospitali zetu zote tulikuwa tunanunua madawa kwa madeni. Sasa siku ya leo kaunti nzima ya Kiambu hakuna mahali hata moja tunakopa dawa. Sisi tunanunua zetu kashati. Mimi mulinipa kazi kama gavana, nimeingia kwenye kiti nikapata kwenye kaunti hii ya Kiambu. Na mkumbuke jameni, mimi ni gavana wanne kwenye hii kaunti. Kulikuwa na magavana wengine watatu mbele yangu walitawala miaka 10.